Hasa unaweza ona tu tukitembea huku nje, but inside our heart we are having it rough. Stuff. Umeamka asubuhi hakuna maziwa, hakuna unga ya uji, yeah. Ukiongea hata na rafiki bado anakuambia hata pia mimi bado. We're just fumbling around. Lakini mostly wa mchana tunakunywanga chai. Because ndio inapatikana tumepika asubuhi, wakunywa asubuhi na lunch. Na jioni naye tuone. Tuko family, mko vipi? Natumai mko fiti kama mimi. Na kwanza naitwa Kingori Wangeshi, hii ni episode ya My Story. Na hii episode leo iko pahali panaitwa Weavers. Ni party ya Shabab, Nakuru County. Mbona siku hizi wanaita Nakuru Girls. Sio mimi nimesema, ni watu. Leo tunaenda kupatana na familia moja ya mtu anaitwa Shadrack Shamala na bibi yake. Imagine upate mtoto wa kwanza, after 6 months you realize hasimami, kumbe amedevelop disability, atatueleza ni gani. Baadaye upate wa pili, miezi 6 baadaye pia apate pia disability. Wacha tusikie story ya familia ya Shadrack Shamala. Kuja tuisikie hapa tu Weavers, Nakuru. Bwana Shadrack? Yes. Kumbe huko? Niko. Karibu. Asante. Asante sana Bwana Shadrack na your wife kutukaribisha hapa kwenu. Karibuni. Lakini ningeomba kwanza utufanyie introduction ndio watazamaji akujue na ajue familia yako. Asante. Kwa majina najulikana kama Shamala Shadrack, baba ya Ashley Shamala na Breville Shamala. Mama yao anaitwa Triza Shamala. Yeah. Majina mko nayo. Ndio hivyo sasa. Yeah. Hapa ni wapi na normally huwa mnafanya nini? Okay, hapa ni Weavers, karibu ya Shabab. Halafu mimi nafanya kazi tu casual pale Superlove. Na mama yao naye hana kazi kabisa. Wakati COVID iliingia, ilikuja na penye tulikuwa tunafanya kazi tukaachishwa. Na tujaiitwa tena mpaka saizi. Sasa tunafanya tu kazi za sulubu tu hapa Shabab. Hii ni Superlove. Siku moja uende ukose hivyo. Tunangangana hivyo tu. Hata yani ingefaa wewe wanaenda therapy wote wawili. Lakini sasa kipato nacho kiko chini. Tuseme kama leo ndio maana tumekupata hapa. So nilikuwa nimekimbia asubuhi nikafanikiwa nikapata. So nikaambia mkubwa kwamba niko na wageni kutoka Nairobi, nipatie muda kidogo nikimbie tuelezane na mambo mawili matatu. Okay. Yeah. Alright. Sasa tumekuja hapa kwa sababu tuliambiwa watoto wako wako na shida. Yeah. Nafikiri mtazamaji anaweza kuona mmoja at least tunaona ako na shida. Unaweza tuelezea shida ni gani kwanza? Okay, huyu msichana ako na miaka 8. Hajaitembea, hajaikaa, hawezi fanya jambo lolote yeye mwenyewe. Wanasema ako na cerebral. Tumejaribu, ameenda hapa, amekuwa akienda therapy wakati tulikuwa tuko sawa kifedha. Lakini sasa unaona, unaweza muona hata ameanza kujikunja sideways namna hiyo. Therapy haendi kabisa. Ya kazi yenyewe ilikuja ikagwama namna hiyo. Kipato nacho hakikidhi mahitaji. Sasa therapy haendi. Sasa ni shida sana kukaa nao. Ikifika usiku kuna vile anajikaza. Yani ni stress. Kuna madawa pia yafaa awe na tunamnunulia. Yani inakuwa ni shida kabisa. We are having it rough. Hiyo madawa ina cost pesa kama ngapi? Okay, kwa mfano kuna zile huwa anatumia kila siku, hizo ni Tegretol. Hizo ni 100. Ya lazima ameze 2 kila siku namna hiyo. Asipomeza muweze lala. Anajikausha ile, hata ukimweka chini anajikausha kabisa. Hata nikikuachia hivi unaweza shangaa labda ana faint ama namna gani. Yeah. Na wewe kibarua ukienda unapata pesa kama ngapi? Okay, kwa mfano kama nimeenda leo hivi naweza pata kama 600 namna hii. Unaona unga pale ndio hiyo hakuna. Maji, nini, kila kitu ununue. Hizo madawa zake nazo lazima tu pia ninunue. Hizo kozi bila hizo hawezi lala. Yeah. So ni kama unaenda kazini kuleta pesa tu ya kununua dawa. Yeah. Ni kununua dawa na ile kidogo pia ipatikane ili wakule. Hawezi kaa njaa namna hiyo. Yaani tunaipata kuwa ngumu sana, lakini tunaomba tusaidike. Yeah.
Na huyu naye ako na shida gani? Huyu wanasema ni Down syndrome. Down syndrome. Ana develop pole pole. Ako na 2 years. Hata sasa ndiye ameanza kukaa chini. Hawezi hata simama mwenyewe. Yeah. Pia tuliambiwa kwamba yafaa pia awe anaenda therapy. Tena hizo pesa za therapy imekuwa tena ni chenga kiasi. Kliniki ya. Kila mwezi. Na nyinyi mumeenda hospitali mkaangaliwa na daktari genes na vitu kama hizo ama? Okay, hiyo bado. Yeah, lakini wakati tulienda hapo hospitali hao wote wameangaliwa, kaambiwa kwamba wawe wanaenda therapy. Therapy inaweza kusaidia. Lakini kama tungekuwa yani na huo uwezo wa kuwapeleka therapy, niko sure hata mimi mwenyewe ndani ya roho yangu huwa nasema kwamba ningepata mfadhili mahali ama mwenyewe ningekuwa kipato changu kiko sawa, niwapeleke therapy. Watoto wangu wangekuwa sawa. Lakini sasa I'm financially paralyzed, that's why tuna have a challenge. Hata mambo ya kusema tuende check up ni pesa hakuna. Tumekuwa tumeenda. Kwa nilienda Kenyatta nikaelezewa na madaktari na nikaambiwa nao ukitaka uende ni pesa utakuwa nayo, si bure. Muangaliwe nyinyi wote. Sasa hiyo pesa hatuna, ndio maana tumenyamaza hivi. Hata pamba si ya huyu. Kama sasa anatumia 10 kila siku na huyu 5. Sasa kumanage hiyo ni ngumu. Hata nyumba ya wenyewe inafika mpaka sometimes mwenyewe anakasirika. Sasa ni ile tunarudi tunamuelezea, anasema sasa itabidi muhame. Na hapo penye tunahama hatuna penye tunaenda. Kwa sababu hata pesa yenye anapata haiwezi tosha tulipe nyumba na tukule. Sasa unapata kama mchana tukulangi, tunakaa tu hivyo ndio tukule usiku. Kama mchana tuwape chai sisi tukae. Kwa hiyo 600 hata haitoshi. Na maisha sasa ni ngumu. Hali ni mbaya hivyo. Hali ni ngumu kabisa. Sasa unaona na hao watoto kukaa nao kama hauna ni stress tena. Kwa maisha yao for one atuangalie. Hiyo kutoenda therapy. Niliambiwa huyu inafaa aende kila wiki, kila mwezi aangaliwe hali yake. Aendi. Kuna madawa nilikuwa nimeandikiwa kitu kama 3500 kwa mwezi. Sasa situmii nikaacha hivyo. Na huyu bado afanywe therapy na apewe madawa. Kuna madawa nilifika barabarani nikakosa pesa nikaachia barabarani. Sasa uatumie madawa. Unaona mwili inaenda ikiharibika kabisa. Hata mimi mwenyewe kumbeba ni stress. Kwa sababu nangangana kabisa. Ana bend sideways. Sasa kuna time alikuwa anaenda therapy, hakuwa anajikaza hivi. Sasa vile haendi ndio maana anajikaza hivi. Hata kumweka chini kumulisha ni shida. Na mimi sasa kutoenda kazi ni vile unaogopa kuachia mtu. Kwa sababu hata kukula ni stress. Lazima ungangane naye kumpanua mdomo ndio muwekee chakula. Na kutafuna ni pole pole. Unaweza mlisha kitu kama 2 to 3 hours. Sasa tunaona mtu mwingine hawezi kuvumilia. Hata ukimpeleka daycare mimi kama mamake nangangana tu akule. Niacha hata kazi yote ya nyumba nikimlishanga. Hiyo 2 to 3 hours ya kula. Na bado na wakulishwa. Sasa huwa naweka chini wote na walisha. Vile tulikuwa tumeweka mattress namna hiyo. Vile naweka mattress hivyo na naweka chini wote na walisha. Sasa ningeomba Wakenya watusaidie. Ndio tusaidie maisha yao watoto. Sasa kutowapeleka therapy na clinics ni mbaya. Emilia yao inaenda ikiharibika kabisa. Naona kama huyu nini yake weight yake ni kidogo kabisa. Niliambiwa sasa hata chakula yenye anafaa kukula akulangi. Wanafaa kukula special diet. Sasa hawakuli hiyo. Sasa ni kitu kama yenye tumepata ndio wanakula. Sasa kama hiyo ingine ya kununua hatuna pesa, utafanya nini? Utakula yenye mnakula, yenye umepata. Sasa hiyo chakula. Sasa hata ningesema kama serikali inaweza kuwa na uwezo, hata huyu atafutiwe penye anaweza saidika. Hata kama ni shule apelekwe na mimi nione afanyiwe hata hiyo therapy, hata kama ni kwa wiki mara 3 au mara 4 imsaidie mwili yake. Kwa sababu mwili yake imeharibika kabisa. Sasa unaona vile amejikaza. Unaona vile anajikaza kabisa. Sasa mwili yake inafaa akifanywa therapy, hata vile nilikuwa namfanyanga alikuwa at least mwili ina relax. Narudi vizuri. Sasa ile saa hii afanyiwe mwili inaenda kuharibika. Hata mimi nilikuwa namfanyia lakini sasa hivi ananishinda nguvu. Sasa siwezi kumfanyia. Kwa sasa mwenye anaweza mweza ni mtu kama mwanaume. Mimi ningangana siwezi mweza. Kwa sababu kuna nguvu mingi. Mmekuwa kwa ndoa miaka ngapi? Mlioana lini? 2012. Tumekaa kama miaka 10. Sasa huyu nilijifungua nikiwa na miaka kwa ndoa miaka 2. Okay. Na wakati mlikuwa mnapatana muanzishe familia, hili si jambo ambalo mlikuwa mnatarajia? Exactly. Tuko tunatarajia kabisa.
ilitupata abruptly. Mipango yenu ama maono yenu wakati huo yalikuwa gani kuhusu familia yenu? Okay, maono yetu ilikuwa ni kwamba tupate familia, tujijenge, watoto waende shule, at least tukue kama familia zingine. Ya huwa tunaipata kuwa yani unusual whereby watu wengine watoto wanaenda shule vizuri, wanaamka wakienda, na wewe nao ukiangalia wako kwa nyumba tu. Na wamelala chini. Okay, unajipa moyo tu, lakini in one way inakudraw back. Yeah, but we hope God will come unto us. Majina ni Margaret Wanjiru Kiruki. Nimemjua Triza for the last 10 years. Akiwa jirani yangu, akiwa rafiki yangu, akifanya kazi kama hajaolewa. Akiwa msichana mzuri. Akafika mahali akaolewa. Kwa kuwa tunaishi plot moja. Ngoja, hakukosa kuendelea kuwa mzuri. Aliendelea tu kuwa mzuri, akapata mzee. So akafika mahali akaolewa. Tukakuwa tunaishi pamoja. Akajifungua Ashley. Wakati alijifungua Ashley, nilikuwa mtu wa kwanza kumwambia naona kama Ashley yako na shida. Kwa sababu Ashley amefika miezi 6 na hajakaa chini. Kwa ile leo tulikuwa tukikaa, kuna mtoto alizaliwa same na Ashley. So huyo mtoto amekaa, ameanza kucrawl, lakini Ashley bado. So akachukua jukumu ya kwenda hospitali. Ndio akaambiwa mtoto ako na shida. Tunajipea moyo ni mambo ya Mungu. Kwa sababu hata Mungu vile atutupea anajua. Sasa nile tunaomba Mungu atupe roho ngumu, tuweze kuwalea na tuweze kuwapenda kama watoto wetu. Tusiwaachilie hivi. Lakini Mungu tu alitupea. Our target was that we have a prosperous family, tuendelee. Na hii nayo ikakuja kama ni stumbling block. So tunajaribu ku cope up with it, but it's very difficult. Financially we are very low. We hope that everything will be okay, but we are low. Na hapo awali, before COVID, mlikuwa mnafanya kazi gani? Okay, the two of us tulikuwa tunafanya na kampuni moja ya mzungu hapa Casino. Yeah. Ilikuwa inaitwa the two of us. Hiyo wakati hali ilikuwa mbaya sana, hata walikuwa wanaenda therapy vizuri, tulikuwa tuna cooperate vizuri, but the moment COVID iliingia, huyo mzungu akahama, akaenda. Sasa hali yetu nayo, our economical status came back down to its knees from there. So we are just trying to fumble here and there to make ends meet. Yeah. Lakini watoto mnawapenda sana. Na Mungu ametupea. Yeah. Mungu tunajipea moyo, kwa nini akupea wengine akatupea? Sasa ni damu yetu. Wacha tu tuwapende. Tunawapenda. Na nyinyi kati yenu. Mapenzi kati yenu. Tuko tu sawa. We are okay. Tunajua kwamba Mungu wakati alitupatanisha namna hiyo, he had a reason. Yeah. So we usually encourage each other, knowing that with the time everything will be okay. Yeah, tunamu encourage na pia anani encourage that is. Yeah. Naitwa Rahabu Ivera Karanja. Mimi ni jirani ya Triza na Shamala. Tumeishi nao kwa muda mrefu. Tumekuwa tukisaidiana kulea watoto. Wamekuwa msaada kwetu juu pia sisi ukiona hali yenye wanapitia unajipa nguvu kwa maisha, unaona pia yako si ngumu. Na naweza sema kwa Ashley kwanza ni ngumu zaidi kwa sababu kuna wakati akienda kujifungua Brazil nilibaki na Ashley. Na can you imagine alinishinda hata kumbadilisha pampers. Juu kuna vile anatumia anajikaza juu ya kukosa hiyo therapy. Ana strain. So hata kumnyanyua mguu tu mbadilisha hata nguo anakataa, pia yeye huwa anakataa. Na akikataa hakuna vile utamlazimisha. So lazima umbembeleze ndio akubali juu babake sasa alienda kushughulikia mamake nikabaki na yeye. So vile ningeomba kama jirani kwa Wakenya wote, Nakuru County tuna sahi inaitwa Nakuru Girls. Naweza omba tu watu kama kina Susan Kihika watusaidie familia kama hii wapate permanent solution. Si solution ya sahi peke yake, but permanent solution itaweza kuwasaidia hata hapo mbeleni. Kwa sababu wanapitia hali ngumu, hata sisi kama majirani saa zingine inatupita kiasi. Sasa tuseme leo umesema ulipata kibarua. Yeah. Kesho ukienda ukose, ni nini huwa kinaendelea? Sasa nikienda nikose namna hiyo, tuko na marafiki zetu hapa nje, itabidi uende uchukue huko, alafu ukipata uende urudishe namna hiyo.
Sasa unajua lazima urudishe ndio tena akupatia wakati mwingine. Hapo pia ukipiga hesabu hawa pia wanataka madawa. Sasa yani una baki yani una struggle sana. You strain that much. Pia ni rafiki ndio, lakini anavumilia wewe kuwa rafiki yake. Unamkwaza lakini sometimes hata uende kuambia kwamba leo imekuwa mbaya nini. Yeah. Sasa unaweza ona tu tukitembea huku nje, but inside our heart we are having it rough. Stuff. Poleni. We hope for the best. Exactly. We are optimistic. Huyu alizaliwa hivyo? Nilimzaa akiwa sawa. Sasa vile alifika miezi 6 ndio nikampeleka kliniki. Alifika yani OC. Alifika hiyo miezi 6 akae chini. So nikashindwa, kila mama alikuwa ananiambia mtoto akiwa amefika miezi 6 atakuwa ameanza kukaa chini. Nikaenda hospitali ndio akaniambia mtoto ako na problem, ni mlemavu. Ndio akanieleza, akaniambia kuna cerebral. Sasa ndio nikang'ang'ana kuanza kwenda makliniki. Akaniambia itabidi tuende kliniki ndio asaidike. Kama therapy na hiyo kliniki ya kila mwezi. Na huyu na yeye? Huyu niliambiwa kuna Down syndrome. Ana develop in a slow way. Kaambiwa hata yeye inafaa aende clinic kila mwezi ya kuangaliwa na daktari na therapy pia. Kwa wiki aende kama mara 3 hivi ndio asaidika aweze kutembea, kusimama. Ukimwangalia hizi miguu zake hata ukimsimamisha anasimama kidogo alafu anazikunja tena. Kuna madawa baada alikuwa ameandikiwa. Hizo za kufanya bones iko strong yeah. Sasa atumia ngi bado. Una try your level best. Hata mimi I usually talk to my friends at least nipate ile shughuli yenye income yangu inaweza increase kidogo ili niwasaidie, but the situation vile iko imekuwa tough. Unaenda unaulizia mtu anakuambia bado. Si ati tu my brain iko tu pale super low. I usually talk to friends what at least nipate ile shughuli yenye income yake iko juu kidogo ili I support my family to that level yenye huwa nataka, lakini sasa huo uwezo ndio sina. Hiyo nayo inakuwa ni challenge. Kwa sasa inakuwa tu ngumu ukiwa na hao watoto na ukosa. Sasa hapo unapata stress inaongezeka. Unajiuliza kwani mimi Mungu alinipea watoto wako tu hivi na wakose kama wanakula. Because probably kama una pesa una imagine watoto hawatakula. Sasa hiyo inakuwa hata nyinyi wenyewe wawili inakuwa afadhali, but the two of them wanawapatia challenge sana. Inakuwa stress kama uko nao na una pesa. Umeamka asubuhi hakuna maziwa, hakuna unga ya uji, yeah. Ukiongea hata na rafiki bado anakuambia hata pia mimi bado. They're just fumbling around. Unaambia wakati mwingine nyinyi mnakunywa chai, unawapatia chai mchana? Yes, sometimes. Ndio sasa tungoje usiku kama chakula kama ugali patikane ndio wakula. Lakini mostly wa mchana tunakunywanga chai. Because ndio inapatikana, tumepika asubuhi wakunywa asubuhi na lunch. Jioni nayo tuone. Kuna wakati hiyo ya jioni inakosa. Kuna sometimes inakosa. Kama kuna time wako hata hiyo super lofu ajaka, kuna time alikuwa anafanya mjengo. Aende wiki nyingine asiende. Sasa unaona hii kama hii wiki amelipa kama tuseme 2000. Itatoshea mkae hiyo wiki mkule hiyo wiki mzima. Sasa unapata hiyo toshe. Sasa ama yenye alipewa imeisha katikati ya wiki. Itabidi sometimes tukae hivyo. Watoto tuwape tu maji. Yeah. Siku mzima. Na ni wagonjwa. Yeah. Utafanya nini? Kwa sababu umeomba watu mpaka wamechoka na wewe. Unapigia kila mtu kifio kwa simu, ukiangalia sasa leo nitaomba nani? Umeomba wote. Sasa utaanza kurudi kwa yule mwenye uliomba wa kwanza. Inabidi sasa unyamaze. Useme acha ninyamaze leo tena kesho nione mwenye nitaomba. Sikujua ni kubaya hivyo. Kubaya. Situation ni tough. So the last time walienda check up ama kuona daktari ilikuwa lini? Miaka kama 2 imeisha, kwa sababu hata mwaka kama moja na. Huyu naye ni miaka mingi sana. Huyu ni mingi. Huyu ni miaka kama 4. Kama hajaona daktari. Hajaona daktari kama miaka 4. Kwanza ni 5. 5. Hajaona daktari. Hiyo latest ndio tulifanya assessment ndio aliona daktari, lakini amekaa. Hajaona daktari, hata hiyo therapy imekaa hiyo miaka 4. Hajawahi enda. Na kuongea naongea. Aongei, but kusikia anasikia. Atulimuita? Ashley. Ashley. Kumbe anajua jina yake. Kusikia anasikia. Anko sasa. Yeye aongee. Sasa Ashley.
Ndio angana kuita. Sikia na kusikia. Na kusikia anasikia. Na anacheka. Amefurahi. Ni mapenzi yenu imewafikisha hapo. Kusema ukikosa kupenda huyu mtoto, kuna vile huwa unaona yenyewe kitu yenye nimemfanyia ni mbaya. Ukimfanyia kitu mbaya utaona tu yenyewe amefeel. Sasa huwezi tamani kumfanyia kitu mbaya. Usiwe kujua anajua. Ni vile tu hawezi ongea. Lakini utaona yenyewe nimemfanyia kitu mbaya na amefeel. Hata sometimes akiona nyinyi wenyewe mmekaa mmenyamaza mko sule namna hii tu inamuaffect. So we try ourselves, yani mjifanye mko happy namna hiyo ndio pia yafurahie. Anajua kusomanisha sana. Kumuonyesha mapenzi. Akiona mmekaa mmenyamaza pia kuna vile pia psychologically inamuaffect. Brain wide ako sawa kabisa. Hata memory iko sharp. Next time hata ukikuja atakunini, atakujua. Atakukumbuka, atanikumbuka. Ungetamani waende shule, yani maisha irudi normal. Actually that was my desire as a father. So hata sometimes kule job wenye wananijua wananipata sometimes nimekaa mahali namna hii mtu anakuja anajaribu kuongelesha na umwambia okay no I'm okay. So at the back of my mind huwa nafikiria hao watu yani I just wanted to be like a normal father. Unafika kwa nyumba na mneo umefika baba vitabu nini. So nikiona wengine wakifanywa vitu kama hizo baba penzili nini inanisumbua lakini but najipatia moyo. Endelea kujikaza. As a man nasema with the time let me just be optimistic. It will be okay. But pia mimi ningelipenda sana pia ninaingia hivi naambiwa baba homework tumeambiwa ndio hii tufanye. Baba penzili pia inahitajika. Baba nimeona kiatu pia. Is work as a man. But I think God atatupigania kutakuwa sawa. He's on the throne. Exactly. Na sasa huyu wa kwanza ako na shida, wa pili umeambiwa pia ako na shida. Mmeenda hospitali nyinyi wawili mfanyiwe check up ndio daktari maybe awaambie vile mnaweza fanya ndio kama mnafikiria kupata watatu ambao mtatuambia kama mnataka kupata asikwe na shida. As she had told you earlier tujaienda but kuna wakati ulisema ulikuwa unaenda Kenyatta. Madaktari wakajaribu kunielezea wakaniambia hii condition vile si same lakini inafaa tu tuende. Kwa sababu kama sisi tungekuwa na shida hiyo hapo na hiyo condition na huyo iko same tungekuwa probably tungekuwa na sisi ndio tuko na shida. Lakini the condition iko tofauti akasema hapa hawezi jua. Sasa lakini waliniambia tujaribu kwenda hospitali tupime. Nikauliza ni pesa ngapi? Akasema hiyo pesa ni mingi. Naenda tu mtafute muende mkaangaliwe. Sasa na vile sasa hatuna pesa ngakuja nikamuelezea akasema sasa kwa sasa hatuna pesa. Ngoja tu tungoje siku nyingine tutapata tu tuende. Sasa ni pesa ndio hatuna. So sasa hebu nieleze challenges ambazo mnapitia. Okay, first and foremost ile challenge inatusukuma sana. It's how to take care of them. That is food wide. Na madawa zinaleta challenge sana. Na pampers kuwafunga. Hata mimi huwa namcongratulate, she does an excellent job. Kwa wote unapata wanataka kubadilishwa pampers, wanalia vitu kama hizo. Huwa namwangalia na encourage. She's a strong woman indeed. Pampers zinaleta jama na kwambia sasa zimeisha, kesho tutafanya namna gani? Mwambia sasa as a father unamwambia wacha nichangamke hivi. Ndakuambia ndakutumia hata kitu uende pale ukupatie 2 ama 3 zishikilie mino. Kwamba sana tumia kama huyu ni kumi. Kama sasa hivi nimemvalisha sasa hivi asubuhi ile mmenipigia tu simu na ndio nilikuwa namvalisha. Sasa hivi sasa nasikia ni wet kabisa. Hizo nazo nazisikia. Sasa ndio nisha. Furthermore vile wanakunywa chai namna hiyo si Sasa hiyo itabidi sasa hivi nimtoe ingine na sasa hivi nimenunua tu kamoja. Sasa inabidi tena ikipita hivyo tena nikimbie ninunue kamoja. Kama ukikosa kabisa sasa itabidi umutoe akae hivi. Mpaka hiyo time yenye utapata. Ama nikimbie kwa duka nimwambie mimi nimelemewa kabisa nisaidie. Ndio atakupea kamoja. Sasa kitambo hizo 10 sifike jioni na moja ni 25 bob. Ni pesa mingi. Na bado huyu tena. Tafa. Ni ngumu sana. Mtoto wako na kibarua ni ile tu unasema wacha tu nikuwe roho ngumu. Kwa sababu ukikosa na wako hivi, mwenyewe unakuwa na stress. Hata naambia tu Mungu amenipea tu nguvu.
Hata the moment ukienda kazini na mnaye alafu pia unawaambia kwamba kwa vile wewe ulifanya jana huyu pia afanye. Yaani unarudi kwa nyumba but shingo upande kabisa. Sema kama kungekuwa na mahali kwingine nikimbia at least I secure some money. Unarudi tu lakini inakuwa ngumu sana. Alafu unajua nao pia wanakutegemea, huyu naye haizi enda kazi. Huwezi mtuma hata mahali aenda hata maybe kufulia mtu nguo, haizi waacha. Kwa hata akiachia mtu naye kumulisha ni ngumu. Kwa very challenging. Lakini wewe umekuwa hapo kwa sababu ya hao, I mean, have you been there? Umekuwa hapa na wao na familia, bibi na watoto? Yeah, tunakaa nao hivyo tu, yani tunakaa as a family kabisa. Na make sure kuna ule mshikamano wa familia kabisa. Because most of the time I don't like, yani niwe na that frowning face. Because wakiona umekasirika, all of them pia wanaboeka. Mbona dada anakaa hivyo sijui. So I pretend to be happy whereas I'm not. So unacheka tu ili hata wafurahie. Because wakikuona sometimes umekaa umenyamaza namna hiyo, unaona pia it affects them. So you pretend to be happy. Hata challenge nyingine watoto usiku hata walalani. Hiyo kutoenda therapy. Yeah. Hata nafsau sasa kama aendi therapy, hiyo kungangana. Usiku hata mimi hata unaona saizi bila nangangana namna hii. Hivi hata usiku anangananga hivi. Sasa na hiyo kuamka kushinda kulia usiku wanalianga wote. Sasa inabidi sometimes tunamwambia huyo amka ubebe mmoja na mimi nibebe mmoja. Sasa unapata asubuhi ndio wamelala. Hata leo tu ni vile mmesema mnakuja ndio nikawaamsha. Unapata mpaka saa 4 wamelala. Hata huyo ameshaanza kulala. Sasa hiyo ni kutolala usiku. Sasa Musi unapata yeye anakaa chini anabeba mmoja na mimi nabeba mmoja kwa mkono. Sasa zile amelala unamweka kidogo analala kidogo. Tena unafanya nini? Hata wewe unajiekelea. Lakini sasa niko sana ni hiyo therapy yenyewe. Kama wangekuwa terminal anaenda, at least mtoto analala. Yeah. Kama at least wangepata tu therapy ile wanaenda weekly kama mara 2 mara 3, which is very expensive. Yeah. Ni ngumu hivyo? Yeah. Hata mikono bado ni ngumu hivyo. Iko very stiff. Nimesikia hii, nilikuwa nataka kumweka vizuri nikasikia hawezi. Sasa kama ukitaka ukunje hivi. Ni ukunje. Tukunje hivi at least. Lakini sasa yeye huwa anakaa namna hiyo. Hata mwili yake huwezi beba. Unaona hata kila mahali ni hivi. Ukijaribu kumrudisha naye anaenda nyuma. Yenyewe ni stiff. Sasa hiyo ni lack of therapy. Angekuwa amekushika. Ni stiff. Nako very stiff. Hii sasa umesema unless ikunjwe. Ukitaka sasa unamkunja hivi na si masaa mingi atarudisha tu. Unaona amerudisha, sharudisha. Na mikono. Hata hiyo mikono vile iko hivyo tu. Ni hivyo hata kulala na lalanga hivyo. Pole. Ningeomba kama sahi Nakuru nasikianga wamama wana huruma. Tuko na gavana ni mama, tuko na senator ni mama, tuko na women rep. Waingilie shughuli ya watu kama hao wenye wako chini. Ningeomba watu kama hao wasaidike permanently. Si leo peke yake ati nikuje nimpe 500. Itamsaidia siku moja. Maybe nimenunua pampers ya one day. Kesho Ashley, tulikuja leo. Amekubeba. Sasa next time mkikuja atakuwa amewajua kabisa. Hata sumbuka. Hawezi sumbuka. Ataanza kucheka na nyinyi. Sasa mnaweza toka mkienda ali. Anapenda wageni. Anapenda sana. Ala. Yenyewe unapenda wageni. Wewe ni aunti yangu. Aunti ndio ule pale. Wewe ni aunti yangu, tutaenda na wewe niwe kwa gari yako tuende Tao. Nenda Tao kutembea. Umesema kuna miaka 8 na miezi 9. Karibu miaka 9. Na hajaketi. Hajatembea. Kulala chini. Hajaongea. Kulala chini. Wewe kama mama unafeel namna gani wakati unaona haya yote yakitendeka? Ni hali ngumu. Ni ngumu kabisa, ni ile tu mtu unajipea moyo unasema ni watoto wako.
na sasa uwezi waacha, uwezi watoroka. Ni ile tu ukae nao hapo na usaidike na wasaidie pia. Exactly. Tunaomba kwamba usaidizi utapatikana. Asante. At least marekebisho yafanyike kwa sababu hiyo miguu ni ngumu, ni stiff sana. Iko very stiff. Sasa hata kukula ni kulalisha chini. Uwezi mbeba kule. Sasa naweka ndani kwenye mattress chini, naweka chini wote na walisha kama wamelala. Sasa mtu ambaye angetaka kuwasiliana na nyinyi, atawasiliana na nyinyi kwa njia gani? Tuko na namba ya simu. Unaweza ipeana? Nipeane? Ni 0750 48 35 47. Hebu irudi. 0750 48 35 47. Sasa hiyo ni yako ama ni ya? Hiyo ni yangu. Mzee ana simu. Hiyo ni moja ndio tunashare sasa. Ana pesa ya kununua. Sasa tukapina hiyo moja ndio tunashare. Tulikuwa na hata ile video tumeelemewa tukauza. At least he sort out some 2 to 3 things. Irudi hiyo namba kwa ukiwa na mic. Okay, 0715 48 35 47. Sasa hiyo itatoa jina ya Triza Lucas. Imagine tulisema mko na that's why I was telling you that my intention was to establish a very powerful family, but it came contrary. But we are just optimistic that everything will be okay. It will be. Yes. God will come through, and especially through the Tuko family. Yes. God, I pray that help will come your way. Amen. Yes. We'll be so grateful. Yes. And we appreciate your time with us. We also appreciate your time with us too. Bye-bye. Thank you so much. Bye. Yangu. Usilie basi hatutaenda. Tutaenda na nyinyi. Anapenda magari sana kusafiri. Anapenda safari anazipenda sana. Ukimweka ndani kumtoa ni ngumu. Hataki kutoka hapo ndani. Anasikia tu sasa maybe vile huwa anakaa kwa nyumba sana, anataka tu atembee akienda kwa gari. Sana gari anapenda. Ukimweka ndani kumtoa, utatumia tu umbembeleze ndio atoka hapo ndani. Haya. Sasa haka sikaelale tu. Akanako kako na homa. Pole. Kako na homa sahi? Pole. Familia ya Tuko, hiyo ndio story ya familia hii ya Shamala Shadrack na Triza Shamala na watoto wao Ashley Shamala na Breville Shamala. Umesikia challenges ambazo zote wanapitia, haswa ama hususan ya chakula na madawa ya watoto wao. Ukiwa uko hapo, uko na uwezo wa kuwasaidia, namba wametupa, tunaomba usaidizi wako uweze kuwafikia. Wanaishi hapa Nakuru, Shabab, hapa chini panaitwa Weavers. Ukikuja hapo ulizie kwa Shadrack Shamala, unaweza kuwapata pia. Umesikia wanahitaji pia pampers mingi. Kama huyu anatumia 10 kwa siku moja. Na brother yake anatumia 5 kwa siku moja. Pesa ambazo bwana Shadrack anapata ni za madawa. Kwa hivyo hata mahitaji ya kinyumbani ama ya kinyumba bado ni mengi na yanahitajika. Usaidizi wako unaweza wasaidia. Hiyo ndio story ya hii familia. Tuwabadilishie story. Jina langu ni King'ori Wangeshi. Tuonane wakati mwingine.